Mpango wa Kando ina thrive via Nangus. Boss anapelekewa samos na chai moto ndani ya thamos. Chapo zimeroliwa ka special offer za Nandos, fried with elianto ka za Mama Diabo. Mbuyu has always thought ni packed lunch ya Mama Marcos, kumbe extramarital shadows ina fulfill evil's purpose. Nasi walienda Lagos kwa ile seminar yao ya workshop. Apana! That same evening walionekana wakinyonya beer na popcorns on a table lit with candles. Sijui kama ilikuwa ni doi alone, but the notes were packed in bundles. Boss alikuwa mevaa koti ya double buttons na PA sandals. Secretary alikuwa shawekwa curtain en route for a mission operation quite illegal. And back to the office today, kuna vile. Office table ina shake ni kaa inadungwa repair fresh. Kumbe that is not the case. Nyinyi mnadhani ni earthquake na ni furniture ndizo zina break. Zina vibrate. Investigate before ikue too late. Ni hao meza ya bao inalia kanda ya karao. Na ni aje meeting ya dakika tano ndio inatingiwa mlango? Kuna vile. Personal assistant ana enjoy the resonance without any resistance. From a distance, wako serious mdozi ya na kismat. Amegeuza rose msozo, amepose ni kawa na bonga close, intercourse ikiflow, nyuma ya doi imechorwa. Shhh. Katibu anainama solo ili aokote modo. Na ni ukweli anaokota modo, the more anago molo. Ni kama wanadansa ndolo ile waya yake ya solo, lakini pia inakaa kapo no inaaktiwa na masongo. Na ni ukweli sio ndoto. 5 minutes later, top ya secretary mekris kupita kiasi. From far inakasafi ni kai ilipigwa pasi, but on a close look, it's suspiciously dusty na pia inarufu ya dhambi. Wame panic, nywele shagi, macho rangi, na wavutagi hata bangi. Hawavuti hata ngale lakini pande hiyo. Huyo mama si ni mkali. Na si ni mama nani? Yes, she is married but has been caught red-handed doing it live on carpet. No, it didn't happen. It happened. The only thing you can say is that it was interrupted.